Gerald Wanjara, CEO of Fusion Githunguri. Kwanzia mwanzo group yetu ilikuwa a formation of 14 members. Tulikuwa locally integrated, tulikuwa tunafanya vegetable farming. Tunasiaga unga alafu tunauza ama members wana siaga yao ya kutumia nyumbani. Tukaisa sasa. Disadvantage kutumia direct sunlight ni ya kiua manufaa mengi huwa inapotelea kwa jua. Na value ya chenye ulikuwa una dry hautaipata ukikausha nje ama direct sunlight. Lakini ukitumia solar dryer huwa una retain the value of what you are drying. Kwa hivyo chenye utasiaga bado kitakuwa na madini yote itakuwa retained kwa hiyo vitu zenye unakausha. Lakini kuna NGO fulani iliingilia kati in order to be able to do sustainable farming. So that's where they introduced us to Grekkon Limited, who usually they construct these kind of things, the solar dryers, among other things. So that's how we came to know about these things, the solar dryer, and we invited them to construct one for us.